Kuna siku nilikuwa nimelala nikaota kimtu kikubwa kinaka jini, nikawa nimeikatakata, na mimi ni mchungaji kule Kankundorot. So wakati niliota hivyo, utuma ikaruti jini, nyumba yangu ikaanza kosa amani. Nilikuwa natoka likaisha yote, muke ikawa ni furuko. Na utuma wakati diruti chini, hata nikasimamishwa tena kwa muta, tena nikaruti kwa utuma. Wakati niliruti kwa utuma, ikaanza hivyo hata wa leo nyumba nikafungiwa. Wakati nilifungiwa nyumba, ikakuja mimi mwenyewe, hata kazi mwenyewe nikawa nimekoza. Nikienda kazi sipati, na mimi ni mtu mazon wa kuchenga nyumba. Wanaweza chakua watu wengine, mimi nikoze. Kuanzia hapo, shita na maandamo sikawa, kijana wangu anaenda form 1, kifua TP ikamuingia. Kumuingia hivyo, mtoto mwingine huko akaanza kuumwa na sikio. Mwingine akaja akafunga kufura shingo. Kuanzia hapo, kibia na misiko. Kibia na misiko. Kibia na misiko yako. Kibia. Kibia haraka. Kibia haraka. Tokeni hapo. Toka. Somebody give me fire. Holy Ghost fire. Somebody give me fire. Holy Ghost fire. I break every bondage. I kibia haraka. Kibia haraka. Kibia. When nani? Eh? Kuka. Eh? Kuka. Kuka. Yeah. Kuka. Yeah. Umesemaji kuka. Kwa na mkitu. Hako na kitu. Hata kwa na kitu. Uyu. Hata upiri. Hata upiri. Hata upiri. Kuka. Hata familia. Ulikufa. Alikufa. Kuka. Ndio. Oh, unaongea. Kuka. Yeah. Ulikufa. Alikufa. Eh. Ndio. Haya, chukua mizigo yako. Iko wapi mizigo? Iko kwa umaskini. Eh? Iko kwa umaskini. Umaskini. Kwa umaskini. Hakuna tajiri. Hakuna. Kwako. Hakuna. Hakuna tajiri. Hakuna. Kuka. Hakuna. Hakuna kuhubiri. Hata afanye nini? Hakuna. Hata tuka hizi akakuwa naye. Haiwezi. Hata business hasta. Hakuna. Hata saa hii atapata hata shilingi ana. Au utakubali. Atahangaika. Au utakubali. Hata uhubiri. Hata wesa. Haya, kuka. Chukua mizigo yako. Piga nduru uende. Piga nduru uende, kuka. Kuka. Piga nduru uende na kung'oa. Kwa jina la Yesu. Hey, my friend. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu. Niokoe. Niokoe. Sitaki kuka. Sitaki kuka. Madhabahu yangu. Madhabahu yangu. Kuanzia leo. Kuanzia leo. Ni ya Yesu. Ni ya Yesu. Inua mikono yako. Father, I speak healing. I speak healing in the body, in the spirit. Pokea neema. Fanyika mtumishi wa Mungu. Pokea kibali. Ish. Lala. Lala. Amka, baraka ni hizi pasta. Okota baraka. Oh. Okota baraka. Oh. Pasta. Eh, this is a miracle. Una hata kingotole, unakuta 5,000. Amuka, chukua pasta, chukua, chukua hizo umebarikiwa. Eh. Ngaine mwega muno. Kila mtu alegeshewe mali hivyo. Thank you very much.